zone. Now my presentation goes on. But to say something, emotions and feelings. Dani yanga kwa nse kuimiaka, kuchosa kwa tieni kulimiaka. Pabondino kamba kulimapa, mu next ilumu mulimanja. Mulumu pansi mulimatia, numera plati ya wa mafia. Makofi ndiva siyo kamba, monse tuofu mulivana. Mazina wa yalemba na maka, mukofi nfaivi mulimasa. Wambela chifundo no mukatia, umukambisa saku yanga. Wanampaya ni wabanza, nifuchani venea na lakwa. Kalimwana enze msaza. Nkote zina mdia msana, mabonzo wanaponya msanga. Vovara vake vili msaka, ana mgulisa alikusasa. Na chibiga usimulusaka, ambela mushi alimunsanza. Mopilo anafaka mndrama, drama familia itana. Ni drama familia itawa, ndalama zao wa mazibanka. Everyday wanaamba kublaka, umanomo wa maona vibanda. Ni mabig baya na pansaka, osa dabo kwene achosa stiatia. Life ya wangala ililaka. Kapati wa Zambia lelo wakafa. Mutima wawo ni wa mankaka. Mutima wawo ni wa magangsta. Vitumbi vito zula kanta. Dieve wakuja pasapa. Mundu opaya si wa sanka. Newborn baby wa mulasa. Wanapanga mochali wa blaza. Mukofi ntuovu muli mwaka. Kalibo sirizika kamba. Jebele chalo wankanga. Wafaka wenangu pa malopanga. Mwanpaya ushenaba. Muniposhele koma imaza. Nae wabiza atik. Kumbukani ni one Zambia. We anipaya as a spire. Kamba bai mensu avala. Bene ya pomfana avana. Tupi ya kewa ipanga nyama. Benangu wa yamba no ilava. Tumbela testi tumidala. Chitumbi shinaponya mbama. Mwajaila kusamwa. Iyo blood yanga osamwa. Te baibu inakamba osapa. Lelo mzaziwa cha mutamanda. Kulimwe lelo siku zacha. Tumfuiti tonse tunagwada. Nocha komiti tunapanda. Bonse vafuiti wanaspaya. Kuyeu hapa ni wakwaya. Wali kuyeu ni wakaya. Ma Chinese na yonse makala. Na mashkulu wa mapala. Bemuziwa na pene benzo nkala. Story ya bwela kulitamala. Ni street kid kulimatawa. Sana onepo weba na mbala. Ana wafana wakefo. Eliza lecho beti na krala. Bonse kaskulu wana jama. Ama iwa wabifo wafa. Imagine wanasia galatia. Lekani ni pitie mwapa. Bana wanga mzisa mara. Pacharope mwabwela palinjara. Palisandi futi palimyala. Potro ipwanyika ukaipwanya. Osa punda wakaereka walala. Mzisa nkana vovara vovala. Kwa sila letia naivala. Muzaka ona mweka veva sala. Thank you ambesa sakala. So wafana wakari kukamwala. Wamamiba wosi wanasia nyumba. Wanasia saka ya sugar chapwa. Kulimila koye ina istika. Just watch out for the next chapter. 2020 chino cha. Mudungu player na bayanka. 05 aligone mbriji. Generalist ya na batamba. No wakopa siba na ziwe. Pa Prime TV video inavuta. Wanambela chifundo maweo wisha. Wana wasegulila account. Wana ponyamo na maminista. Na mstreet wana chokamo. Peni kamba soba likulasha. Kuseni nenze pa insta. Naona video wenze na Obama. Wikalo umwa puero chinja. Guys from Matelo to Ghana. Osa wala waka kutuka. Kana osa bili vamu kutumbiana. So be yourself, you be safe. Baza vene wenzo seka. Kukuposha baza kakukama. Na ine zinaniruma ponzanya. Again inarichula posana. Ninakulira kumachawama. Kuja viwaya kungala wala. Sunga nina mepali magwaba. Munyumba ya makoswe mumalata. Yonzo nkati hapa nshata. Jipanga ndrama orotiri gata. Woo! Emotions and feelings. Yeah.